What are you trying to say? Mimi nafanya kazi ya kuchapa watoto. No, serious boss. So that pretty mother, mama. Mimi nafanya kazi ya kuchapa watoto. Hapa niko na viboko kadhaa. Si huwa? Yeah. Mimi nachapa kwa nini hivi? Mimi na nachapa according to pesa. Kama Nini? Mtoto mdogo na kufanya 50 bob. 50 bob. Damu discipline vizuri hata kusumbua. Efu. Mtu nani? Abuda, cheki. Get out of here, man. Shit. Another one. Nikiripotia rununu. Inakwanga rununu ama rununu. Muulise kabla mchai pisha huko mbele. Ya rununu. Nikiripotia rununu. Hana kasi. Another one. Who are you? Asante bro. Rada kona tuendi bro. Oya, asante.